没什么的，没什么的，没什么的，喂喂，啊，哎呀，啊，哎，你家那玩意儿？怎么能这样子？过林子，是干嘛？嘛嘛，干嘛呢？哎，过年要出门。Na piga chuma nini sio hiyo. Ah okay. Unaongeza body. Naongeza mwili kidogo. Unajua kwa afya nini na mademu. Ah. Unapiga chuma kwa ajili ya mademu? Ah ah, yani ni afya. Muona. Ni ndio. Yani cha amani sana. Ni afya na wenyewe tunapenda. Mkulize swali. Eh. Unafanya kazi? Yana ipo mshahara mshahara mwezi. Mshahara. Unalipo? Mimi. Wewe? Yeah, bado. Bado? Bado sina kazi. Kwa nakaa nyumbani. Ndio niko kwa wazee, niko kwa wazee wako wanakulea wewe. Sasa ndo kazi yao. Umeona? Naona. Ndio kazi yao, sasa mimi si mtoto wao. Kwamba kwa vile wamekulea? Wamenileta duniani? Ah. Sasa wenyewe hao wamenileta mimi nje kufanya nini duniani, kuteseka. Kwa hiyo unapopiga hivi chuma nini na bado unakula kwao. Si ndio niko kwao pia. Kwa hiyo baba yako anakuzaa wewe. Si ndio ameamua kwani niliwaambia mimi. Kwa maana yake unajukumu la kulea hata ukiwa mkubwa. Unaweka mingapi? Hapo kwenye miaka hapo acha. Hata usiposema. Hiyo kichwa yako tunaonesha kwa sababu nywele hapa hamna huku ndo zipi. Kuna kana kama zara 87 hivi. Madumadu. Barai na madumadu eh? Umeona? Sasa wewe unaonekana wewe ni mzee. Sawa, lakini bado na wazee wangu. Shida nini kwani? Na una mademu? Mademu? Hapo kwenye mademu ndo ziseme. Na mademu. Una mtoto? Mtoto sina. Ukipata mtoto tameta kwa babako wale wote. Sababu yake? Umeona? Ndio. Naona. Kwa pumbavu wewe kijana. Unakaa unalelewa, maana unalelewa, una tofauti na naelelewa. Sasa una tofauti gani na wale wanaoitwa sijui mama leo una tofauti gani? Sasa. Umeona? Malio wote? Malio kwa wazazi wangu. Wanakulea. Si ndio kazi yao? Kuna umri ukifika unaondoka. Hawajaniambia huo umri sasa. Wakiniambia ondoka mimi hata ujifunzi kwa vifaranga na mama yao. Wale kuku wanaliwa, mimi naliwa. Utaba wanaliwa. Inawezekanika. Umeona?